hebu mnisalamie, mnisalamie, mnisalamie. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe waende kanisa wainue mkono, Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba hiyo buses itoke ndio wananchi watoshe kule nyuma. Tafadhali madereva hiyo buses watoe hiyo buses. Nikisema arambe, mnasema nini? Arambe! UDA! Hiyo buses tafadhali, tafadhali hiyo madereva wa buses, sijui kama mnasikia, mwambie hao watu watoe hiyo buses hicho tafadhali. Watu wa Kericho! Watu wa Kericho! Watu wa Kericho! Mnanisikia? Mko chama gani? Mtachagua MCA wa chama gani? Mtachagua mjumbe wa chama gani? Mtachagua seneta wa chama gani? Na governor? Na asola mwenyewe? Hebu mnionyeshe kwa mkono, mnionyeshe kwa mkono, mnionyeshe kwa mkono, mnionyeshe kwa mkono. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu siku hiyo inakuja. Tarehe 9 mjitokeze kwa wingi. Nimeona nyinyi hata mfai kubiriwa. Mwenyezi Mungu awabariki sana, asanteni sana.